Please, naomba tutume linki kwenye hizo groups ili watu waanze kujiunga na sisi tuende pamoja. Mungu akubariki sana Emmanuel kwa kuwatag watu wengine. Wow, we are glad you are here. Nataka tumshukuru Mungu kwa session nzuri ambayo anatupa leo. Kabla tujaanza kuenda kujifunza na kupita summary ambapo tumepita jana. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa kutuleta tena kwenye wasaa mzuri wa kujifunza habari zinazokuhusu wewe na maisha yetu kwa ujumla. Asante kwa sababu ya kila mtu ambaye yuko online sasa hivi. Tunajua kwamba kuna kitu ambacho aenda kujifunza ambacho kitamsaidia kwenye kuwa na mtazamo sahihi juu yako na maisha pia. Katika jina la Yesu, asante kwa sababu hatutavurugikiwa wakati tunajifunza, lakini mioyo yetu itaona kile ambacho umeweka kwenye maandiko ili tupate kuyaona. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wow. Tupo. Mungu akubariki sana Florence, nimekuona umejitokeza, nilikuwa nakuulizia dakika chache zilizopita. Sasa nataka tufanye mambo kadhaa. Kwanza tupite sehemu ambayo tulitoka jana. Tumekuwa tukideal na somo la maombi. Leo ni siku yetu ya 7. Siku yetu ya 8 actually. Siku yetu ya 8. Jana ilikuwa siku ya 7. Jana tuliangalia maandiko yanatufundisha juu ya kuombea vitu gani hasa. Na mambo ambayo jana tumekuwa tukijikita nayo ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tumegundua ya kwamba ni muhimu sana kuomba kwa ajili ya watu wanaohubiri injili ya kweli. Na Paulo amekuwa akiomba sana makanisa ya Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, wamuombe kwa nguvu sana. It was very important wao kumuombea. Tena cha kwanza, ili apate kufunguliwa mlango wa kuendelea kuhubiri kweli, lakini cha pili ili aepushwe na watu wabaya. Sehemu nyingine anasema watu ambao sio wa imani, walioko Yahudi, na pia aweze kukubalika kule Yerusalemu. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kuomba kwa ajili ya watu wanaohubiri injili ya kweli, mmoja mmoja kwa majina yao, unaowafahamu na usiowafahamu. Kwa tuliona ni muhimu sana kwa sababu ya mambo yanayowazunguka, hasa kwa sababu ya watu wa dini, watu ambao hawapendi kusikia injili ya kweli inahubiriwa, hawapendi kusikia Yesu akihubiriwa peke yake kama chanzo cha wokovu wetu au msamaha wa dhambi au haki yetu kwa Mungu. Kwa hiyo imekuwa ni nzuri ambapo tumeona ilikuwa ni muhimu sana kuomba kwa ajili ya watu kama hao ambao wanakutwa na attacks nyingi. Nikawaambia hata kwa kitambo hiki watu wengi wanakuwa attacked online na offline. Kwenye mitandao na nje ya mitandao, kwenye vyombo vya habari na sehemu kadha wa kadha. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuepusha na changamoto hizo ni kuwaombea. Na tumeona juzi kwa nini muhimu kuomba, kwa sababu tunapokuwa kwenye maombi we are in control. Kuna mambo ambayo tunayapangilia jinsi tunavyotaka kuyaona. Kwa kama tukitaka injili endelee kwenda mbele kwa nguvu sana, inabidi tudumu katika kuombea wahudumu wa injili, ministers of the gospel. Paul akiwa anajieleza mwenyewe jinsi alivyokuwa anataka kuombewa sana. Lakini la pili tukaona ya kwamba tunatakiwa kuomba sana kwa ajili ya waamini wengine, hasa kwenye maeneo kadhaa, kwenye ufahamu wao juu ya kweli ya Kristo, hasa ili waweze kuzaa matunda. Badala ya kuwalaumu kwa nini hawazai matunda, mbali na kuwaonya tu, lakini pia tuwaombee ili kila ambacho Kristo amefanya ndani yao kiweze kudhihirika. Ile ambayo haki iliyoko ndani yao kiweze kutokea na kuanza kutembea katika uhalisia wa maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa haitaji tu kwamba wanafundishwa sana, lakini inahitaji pia kuombewa. Na Paulo ameonyesha hivyo kwa Efeso, kwa Kolosai, na makanisa kadha wa kadha. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuona kwamba tunatakiwa tuombe kwa ajili ya watu wao. Tuombe kwa ajili ya ufahamu wao, waelewe kazi ya injili au kazi ya kikufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ndani yao. Waepushwe na watu wabaya, milango ya injili mfunguliwe, mazingira ya kuzuia injili yasitokee. Ndio maana akasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala zifanyike kwa ajili ya watu wote, ili tuweze kukaa katika amani, utulivu na ustahifu. Kwa sababu Mungu anataka kila mtu aweze kufika level ya kuijua kweli, lakini inahitajika maombi yafanyike kwa ajili ya wakuu wenye mamlaka, ili kusiwepo na mazingira ambapo yatazuiwa injili isienee, yatazuiwa kweli ya Kristo isiende mbali. Kwa hiyo is very important, kuomba kwa ajili ya watu ambao ni viongozi pia kwenye nafasi zao zote. Na tumeona mfano mmoja wa jinsi ambapo alikuwa anaombewa ndugu mmoja anaitwa Petro alipokamatwa baada tu ya Yakobo kuuawa. Kanisa likaomba kwa juhudi sana. Alikuacha kuomba mpaka alipotoka, yaani mpaka alipokuwa anaingia kwenye nyumba waliokuwepo wale watu baada ya kuongozwa na malaika, ndio wale watu wakasema amen. Maana yake it was either, sijui sasa ningesemaje kwa sababu hakukuwa na either nyingine. Ilikuwa ni lazima waombe mpaka aachiliwe atoke kwenye mikono ya Herode. Na hiyo ndicho alichokuwa anakifanya. Waliposikia tu amekamatwa na tayari Yakobo ameuawa, wakakusanyika kama kanisa wakaomba. It means kutoka kwao kulitegemea na hao watu wanafanya nini. Kutoka kwao kwake gerezani. Kwa prayer is very important kwa ajili ya wahudumu wa injili, lakini pia kwa ajili ya Wakristo wengine au waamini wengine, kwa namna ambayo injili itaendelea kusonga mbele kila mara tunapoomba kwa ajili ya mtu mmoja mmoja na kwa ajili ya viongozi wetu wanaotuhubiria injili. Yaani nasema wale ambao wanasimama mbele yetu mara zote na kutueleza habari za Yesu Kristo. Kwa it is very important. Kwa tumeangalia vitu mambo kama hayo kadha wa kadha. Lakini nikawaahidi ya kwamba leo inabidi tucheki pia msisitizo wa maombi kwa ajili ya vitu mbalimbali. Jana nikasema changamoto ni kwamba kwenye maandishi ya kuanzia Warumi mpaka Ufunuo wamesisitiza sana sana, sio kidogo, kuombea watu, aidha viongozi au waamini ambao sio viongozi. Kwa nini amefanya hivyo? Na tumeona ya kwamba karibia kila kanisa ambalo Paulo aliandikia barua alisisitiza maombi kwa ajili ya watu. Ni mara chache sana utaona wakiomba kwa ajili ya vitu. Ni mara chache sana walikuwa wakiomba kwa ajili ya vitu. Sasa nimesema leo tupite pia kwenye maandiko kadhaa, tuangalie maandiko mambo gani yameandikwa juu ya kuomba juu ya vitu. Jambo la kwanza, ni vizuri ku acknowledge ya kwamba ni kweli kuna watu wengi wana changamoto, wana mahitaji ya aina mbalimbali. Kwa hatuwezi tu kusema hakuna mahitaji ya watu. Watu wana mahitaji, wengine wana nguo, wengine wana chakula, hata mtu anaweza akawa tajiri lakini baada akawa anahitaji wa vitu kadha wa kadha. Je, tunafanyaje maombi ya aina hiyo? Kwa sababu tumeshaona namna ya kuombea waamini, namna ya kuombea viongozi. Je, vipi kuhusu maombi ya vitu? Yes, na kwenye Mathayo 6 Yesu alifundisha juu ya vipaumbele, na kabla ya kufundisha mstari ambao tumezoeleka sana Mathayo 6:33, kuna maelezo aliweka juu. Watu wengi sana wakisoma mstari wanaanza tu hiyo Mathayo 6:33, basi bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Ukiuliza umetoa wapi hiyo, anasema tu ufalme wa Mungu, natafuta kwanza ufalme wa Mungu. Unaambia ufalme wa Mungu nini? Ni kuingia kwenye maombi, ni kwenda kanisani, ni hayo yote sio mambo mabaya, lakini tukiamua kujifunza kwenye eneo lililotoka mstari bila kuunyonga au kujifukiza na kupotezea kwamba hakuna mistari mingine juu, ni vizuri tukafunguka na kuamba kwenye eneo la mstari, kwenda juu, kwenda chini, ili tuone mwandishi alikuwa amekusudia nini. Yesu wakati anazungumza haya maneno alikuwa amezungumzia mambo gani. Kwa hiyo ni vizuri tukapita hiyo Mathayo 6:33, juu yake tuanze mstari wa 22 mpaka 34. Kwa kama unaandika, andika Mathayo 6:22 mpaka 34. Lakini the key point yetu iko kwenye mstari wa 33. Wale waandishi najua wako tayari kwa ajili ya kuandika. Mathayo 6, naomba tuanze kutazama Mathayo 6. Matthew chapter 6. Kitabu cha Mathayo ni kitabu cha kwanza baada tu ya vitabu vya Agano la Kale, Malaki. Naomba tusome kuanzia mstari wa 24. Haya ni mafundisho ambayo ni marefu sana Yesu alikuwa anafanya. Anasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Naomba tuone mambo kadhaa. Anasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Kwa anasema mambo kadhaa hapa. Kinacho determine kile unachokiona ni kile ni namna hali ya jicho lako lilipo. Hapa specifically anachozungumza ni mtazamo juu ya mambo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunayaona tofauti kwa sababu mitazamo yetu ni tofauti kutokea ndani. Kwa anasema kwa mfano mtu akiwa kipofu hawezi kujua kama kuna kitu kinachoitwa nuru. Kwa hiyo unaweza wakawasha taa lakini kipofu asione chochote. Kwa hiyo shida iliyopo sio kwa sababu hakuna taa, ni kwa sababu ya hali ya macho. Kwa hiyo anachozungumza hapa pase, hii ni lugha ya picha. Kwa sababu ameelezea huku chini, anamaanisha nini? Twende hapo. Anasema hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Akatafsiri alikuwa anamaanisha nini? Kushindwa kutumikia mabwana wawili maana yake nini? Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Kwa hapa anazungumza aina ya utumishi ambao huwezi kufanya zote kwa pamoja. Akasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. That is very powerful. Kwa either unamtumikia Mungu au unamtumikia mali. Hiyo imetokana na nini? Na shida ya jicho loko juu. Kwa kama mtu hayuko vizuri kwenye mtazamo wako juu ya wake juu ya mali, anaweza akajikuta anatumikia mali akifikiri anamtumikia Mungu. Sasa ngoja nikuonyeshe mambo anazunguzubia. Kwa hiyo anafungua watu sasa. Kwa nini inafika mpaka watu wanaanza kutumikia mali? Kwa sababu hawaelewi priority za Mungu au jinsi Mungu anavyotazama mahitaji yao ya maisha ya kila siku. Ndio maana ameanza kwa kusema kwa sababu hiyo ya hayo mambo niliyosema hapo juu. Kwa sababu ya mambo niliyosema hapo juu, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini. Hapa hajasema msifanye kazi, anasema do not be anxious. Maana yake don't fall into anxiety. Anxiety maana yake kwa lugha rahisi kusumbuka ni sawa na kupata stress, kwa anxious. Unapokuwa anxious ni kwamba huna uhakika na jambo litakalotokea. Kwa mfano, umeumwa na huna uhakika kama ugonjwa unapona. Kwa unakuwa huna uhakika kama nitapona, yani umehang, you are not sure of anything. Kwa kama mtu hana assurance ya provision ya Mungu kwenye maisha yake au jinsi Mungu anavyotazama maisha yake kama muamini, ana fall kwenye trap ya kuworry. Kwa badala ya kurely kwenye trust, kumtumaini Mungu, anaingia katika hali ya kuteseka. Matokeo yake kwa sababu hana uhakika. Ngoja nikwambie mfano wa mtu ambaye hana uhakika. Kwa mfano, mtu ambaye hana uhakika kwamba atapata chakula kesho, unajua akipata hata kikiwa kingi kiasi gani atajitahidi kumaliza mpaka aone kwenye sahani sehemu imeandikwa made in China au made in Turkey au Tanzania, kama Tanzania sahani zimeanza kutengenezwa. Kwa anaonyesha kwamba huyu mtu hana uhakika, kwa hiyo he is in trouble. Sasa ile kuwa trouble ndio inafanya mtu aanze kufanya vitu ambavyo haviko sawa. Kwa nini? Kwa sababu hajarest. Hana uhakika what will happen. Kwa mfano, mtu ambaye anaamini ya kwamba nikipata changamoto yoyote muda wowote nitapata solution, na kwenye hiyo level ametulia kabisa. Akipata changamoto ana anticipate majibu, anategemea kitu kizuri kitatokea mbele. Kwa mfano, kingine ambacho kinawapa Wakristo anxiety au msongo wa mawazo ni uhakika wa kukutana na Mungu au uzima ndani ya Mungu. Kwa mtu mwingine anatembea kwenye maisha, anajikuta anafanya makosa mengi zaidi kwa sababu hana uhakika na kile ambacho Mungu amefanya ndani ya Yesu Kristo. Kwa unakuta anatembea kwa makini nisije nikachemsha. Atembei kwenye uhuru wa kwamba sitachemka. Kwa ukikuta sehemu anaingia kwenye daladala, anaanza kutubu. Isije ikapinduka, maana hana uhakika kama ataenda jehanamu au ataenda mbinguni. Akipanda kwenye basi, anasema mniombe, sio kwa sababu anataka maombi ya ulinzi, ni kwa sababu yuko fearful. Niliwahi kupanda kwenye ndege moja, tumekaa na kapo fulani, ndege imetikisika namna hii, watu wakaanza kutubu. Kapo anashikana, wanaanza kutubu. Yani tu ile ndege imepata threats tu kidogo kwenye mawingu, watu wanaanza kulia toba. Toba maana yake nini? Kwao maana ya toba ni kuomba msamaha ili nisije nikakata roho nikaenda jehanamu, nikaenda kwenye moto, nikaenda kuzimu. Hawana uhakika na kazi aliyofanya Yesu. Kwa hiyo wengine wanaamini inategemea unamwanishaje mwendo. Ile unakata roho ukitubu ndio Mungu anakusamea. Wokovu umekuwa hauna assurance kiasi hicho. Ni ngoma ya kutegesha kama bomu ambalalani. Kwa hiyo inafanya watu wawe na stress juu ya Mungu. Sasa kwa ajili ya maisha Yesu anasema hii ngoma haiendi hivyo. Anasema nawaambia msisumbukie maisha yenu, mle nini mnywe nini. Miili yenu, angalia na Mungu anavyo prioritize, anavyo priority kwa Kiswahili tusemeje? Anapoweka vipaumbele. Mungu anakuambia kuna vitu ambavyo vinatakiwa vipewe vipaumbele. Anasema kwa mfano, mwili na mavazi, kipi ambacho ni cha muhimu? Actually, mwili haujatengenezwa kwa ajili ya mavazi, lakini mavazi yametengenezwa kwa ajili ya mwili. Kwa hiyo mavazi yanatakiwa yawori nani atanivaa. Sio mwili uori nitapata wapi mavazi. Kwa sababu kwenye principle ya creation, mavazi yametengenezwa kwa sababu ya mwili. Ndio maana hata kwenye uumbaji, kilichotengenezwa kwanza ni mazingira ya uumbaji kabla ya mtu kuumbwa. This means provision ni muhimu, inatangulia kabla ya mtu. Lakini kule kuwa anxious, kule kuwa na masumbufu ndani ya moyo wa mtu, unamfanya mwanadamu aingie kwenye changamoto nyingi sana. Hana assurance na supply. Na kwa nini ana assurance na supply? Kwa sababu kuna kanuni za kimungu za kawaida kabisa ambazo asijui. Kwa anasema miili yenu, anasema mnywe nini? Mle nini au mnywe nini? Wala miili yenu mvae nini? Maisha je si zaidi ya chakula? Kwa hiyo imagine duniani kusingekuwa na maisha, chakula isingekuwa na maana. Kwa chakula kina maana kwa sababu si tupo walaji. Ukilima mahindi, shamba likajaa mahindi, alafu binadamu wote wakafa duniani, yale mahindi hayana maana. Yataozea shambani. Kwa cha muhimu ni kwamba maisha ni ya muhimu kuliko chakula. Kwa chakula kinatakiwa kiwori about me, kwa sababu mimi ni wa muhimu kuliko yeye. Angalia Mungu alivyoweka priority. My food is not better than me. My food troubles to get me. Nimeongea Kiingereza kuonyesha msisitizo. Chakula changu kinatakiwa kiteseke kunipata mimi. Sio mimi niteseke kupata chakula. Ndipo ambapo maandiko yameweka wazi kabisa. Anasema na mwili zaidi ya mavazi. Kwa mwili ulikuwepo kabla ya mavazi. Mavazi yametengenezwa ili kuufeva mwili. Hapa anachozungumza Yesu ni priorities. Kama una mwili, maana yake unatakiwa upate mavazi. Kama una maisha, maana yake unatakiwa upate chakula. Kwa ukicheki tu una mwili, unasema mavazi yapo kwa ajili ya mwili huu. Ukicheki tu una hema, maana yake unasema chakula kipo kwa ajili ya mwili huu. Hiyo ni principle ya muhimu sana. Inakusaidia kutoworry. Kwa kinachofanya watu wapungukiwe kwenye maisha ni hofu ya kutopatikana kwa vitu. Hofu inapatikana kwa nini? Kwa kutoelewa moyo wa Mungu aliyekuumba akakuleta duniani. That's very important. Tunaweka msingi wa muhimu sana hapo kabla tujaenda mbele. Alafu akatoa mfano. Hapa Yesu hakuwa anafanya mdanadana. Alitoa mfano ambao ni muhimu kuconsider. Anasemaje? Waangalieni ndege wa angani, kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi galani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi si bora kupita hao? Sasa anasema kwanza sisi ni bora kuliko wao namba moja. Lakini sisi tunafanya kazi, bado tunawori. Wao hawafanyi kazi na hawasumbuki, na wanakula na wanashiba, wanalala, wanaamka, wanakula, wanashiba. Wao wanakula, hawahubiri injili, hawafanyi chochote, hawashuhudii, lakini wanaishi vizuri. Sasa imagine wewe ambao una energy ya kufanya kazi. Unaweza kwenda shambani, unaweza kusukuma mkokoteni, unaweza kuajiriwa kulingana na taaluma yako, unaweza ukaenda kufanya kazi kwenye siasa, unaweza ukafanya kazi sehemu kadha wa kadha, kwenye maduka, kwenye viwanda. Yet wewe una worry. Yeye ndege hana ngori. Nimeweka vina. Ndege yeye haoni ngori, haoni shida, haoni hofu. Lakini mimi ambaye ninajituma, nafanya kazi, I am still worried. Sasa emu amka tu asubuhi, waangalie ndege wanavyo relax. Wakiamka tu asubuhi wanaanza kupiga nyimbo. Wanajua that day will supply. The day will supply. Ndege wanaamini hivyo, wame relax. Sasa kwa nini sasa watu wanaanguka kwenye ukosefu? Tuendelee mbele. Anasema ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Maana kama mimi nikihangaika siwezi kuongeza kimo changu. Kwa hiyo kuhangaika kwangu iko limited. Kwa hiyo maana yake nini? Ningetafuta ninachokitaka in a relaxed mode. Wanaambiaga watu relax. Kwa sababu stress haijawahi kukupa chochote. Actually stress inakusaidia kukosa zaidi. Inakusaidia kuhangaika zaidi. Kwa hiyo anasema nami nawaambia, anasema ni yupi kwenu akijisumbua aweze kujiongeza kimo hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Angalia anavyosema, fikirini maua ya shamba. Kwa anajaribu kunini? Kusafisha jicho ili liweze kuona sawa. Kwa giza lizopo mbele ya watu ni kwa sababu haoni hicho ambacho Yesu anafumbua. Hawajui hicho ambacho Yesu anatoa kwa mifano ya ndege na mimea. Anasema mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo. Hayafanyi kazi wala hayasokoti. Yanaamka tu, yanaenjoy maisha. Nami naambia kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hao. Basi Mungu akiwa huyavika majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho utupwa kalibuni, je, hata zidi kuavika ninyi enyi wenye imani haba? Mbona anachosema? Kwa anasema if God can do to plant and beds, why don't you trust him? Mbona anachosema hapa? Asema msumbuke basi msema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo mataifa huyatafuta. Kwa anasema hata mataifa wanahangaika kwa ajili ya mambo kama haya, kwa sababu baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji haya yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Kiingereza inasema and this shall be added upon. Maana yake kwenye kufuata kanuni ya utendaji kazi ya ufalme wa Mungu au Mungu anavyo operate, itakusaidia hayo mengine yawe added kwako. Kwa kuna priority hapa ambayo leo tutaangalia hiyo priority kama ambavyo Paulo amedhihirisha kwenye maandiko mengi sana. Sasa basi msusumbukia kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha siku kwa maovu yake. Kwa hiyo itasema even the day works to make us good. Kwa situations zetu zipo kwa ajili ya kusaidia tuwapie vizuri, tule vizuri, tuenjoy maisha. Kwa hatuko limited na kitu chochote. Ni zaidi ya sisi kufanya kazi. Kwa tunapofanya kazi zetu kwa bidii, hatuweke tumaini kwenye kazi zetu. Kwa sababu we are not limited. Sasa umeenda kazini, umefukuzwa, hauna kazi, kwa nini ufe njaa? Hautakiwi kufa njaa. Kwani hautakiwi kufa njaa? Kwa sababu maandiko yametupa guide how to live as Christians. Bwana asifiwe. Kwa nataka nionyeshe mambo kadhaa. Kwa hii ilikuwa ni kutengeneza mtazamo wa muamini juu ya vitu. Kwenye maeneo haya yote hakusema ombeni, amesema wekeni kipaumbele. Angalieni kwa jicho la Mungu, jinsi Mungu anavyotazama. Jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa safi. Ukitazama kama Mungu anavyotazama, utapata matokeo kama Mungu alionayo. Mungu amerelax na wewe utarelax. You don't die because you lack something. Bwana asifiwe. Sasa nataka leo tuangalie baadhi ya mambo. Kwa mfano, tuangalie sehemu ambazo ya maombi ya vitu yametumika. Sehemu kadhaa hivi nikuonyeshe. Kwenye waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 kuanzia 13. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 13 hadi 15. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 13 mpaka 15. Inasema hivi, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue kwamba mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu pekee. Anasema nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake yatusikia. Kwa anasema na kama tukijua kwamba tusikia tuomba chochote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa anazungumza kuanzia juu ya kwamba tunao ujasiri kwa sababu tunao uzima wa milele ndani yetu sisi tunaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kwa ajili ya ujasiri huo ambao tunajua tuna Mungu ndani yetu, tukiomba Mungu anatusikia, no barrier. Kwa kama Mungu anatusikia, tunaamini ya kwamba zile haja zetu tulizo nazo, tunazoziomba, tunazo. Sio tutazipata, tunazo. Hiyo ni namba moja. Angalia kwenye Marko 11. mstari wa 24. Marko 11 mstari wa 24. Tumesoma wakati tunaanza kufundisha juu ya maombi. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo, amesema yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Angalia anachosema, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa anasema instantly when you are praying you are producing things you want. Kwenye kuomba. Na huu mfano Yesu ametoa baada ya kuongea na mtini, kuulaani ule mtini, ambao uko kwenye mstari kuanzia mstari wa 10 na 12. Kwenye Marko 11:12. Anasema hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Maombi mafupi kabisa. Amesema tu tangu leo hata milele mtu asione asile tunda kwenye mti huu. Baadaye kesho yake asubuhi ya mstari wa 20. Kesho yake asubuhi ya walipopita wakute ule mtu imenyauka kutoka shinani. Angalia anachosema. Na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka kutoka shinani. Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini ule laani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. Maana kwa ametaja imani, muaminini Mungu. Ami nawaambia yeyote atakayeombia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba haya yasemayo yametukia yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo naambia yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Because the moment ya kupokea vitu ni kwenye kusali. Niliwaambia juzi, why do we pray? Tunaomba kwa sababu tuna release power ya kusababisha mambo yabadilike au yatokee. Unajua watu wengine wanafikiri maombi ni kitu cha ni saikolojia. Yaani ukienda hospitalini unasema nataka nimwombee mgonjwa, daktari anakuambia omba kwa sababu inasaidiaga, inawatia moyo. Yaani unajua maombi ni kutia moyo mgonjwa ili aendelee kuumia akiwa anatiwa moyo. Lakini hapana, atuombi ili wagonjwa watiwe moyo, tunaomba ili wapone. That's why we pray. Hatuombi ili tufurahie ile hali tulio nayo ambayo hatuipendi, tunaomba ile hali ibadilike. Kwa kanisa lingeomba ili Petro tu avumilie gerezani, aendelee kupata shida na achinjwe, asisikie maumivu, ingekuwa haina haja ya kuomba. Kwa maombi ilikuwa ni kitu cha kubadilisha situation iliyopo. Kwa wanaomba akiwa gerezani, wakiwa anataka kuuawa ili atoke. Kwa anaposema mnapoomba aminini ya kwamba mnayapokea. So the moment of receiving is the moment of prayer. Nayo yatakuwa yenu, yatakuwa manifested, you will have them. Sasa Yesu, hayo ni mambo ya muhimu sana. Sasa kwenye Wafilipi 4:19, mstari maarufu sana ambao tunatumia kwa ajili ya kuombea vitu. Wafilipi 4:19. Anasema hivi, na Mungu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani yake Kristo. Hapa ametumia na Mungu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani yake Kristo. Jambo la kwanza, huu utajiri ambao uko ndani ya Kristo, ambao kwa kadri ya utukufu ulio ndani ya Kristo, ni utajiri wa aina gani? Hicho ndio ambacho nataka tujue. Kwa Mungu anatujazaje? Kwanza huu utajiri wa utukufu ni nini? Angalia Wafilipi 1:3. Utajiri wa utukufu ni nini? Wafilipi 1:3. 1:3. Anasema hivi, namshukuru Mungu. Waefeso 1:3. Atukuzwe Mungu Baba, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kama alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Hapo amesema baraka zote za rohoni ndani yake Kristo. Kwa huu utukufu ambao unatajwa uko ndani ya Kristo sio kitu kinachoshikika. Utajiri unaotajwa pale, utajiri wa utukufu sio kitu kinachoshikika. Ngoja nikuonyeshe. Kwa sababu amesema hivi, baraka zote za rohoni. Ukishasema za rohoni maana yake is not something to touch, lakini ni uhalisia wa kile kilichofanyika ndani yetu. Kwa anaposema Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani yake Kristo, he is talking about condition ya muamini. Tunajua kwamba Kristo ndani yetu ndio tumaini la utukufu. Kwa tumaini ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa kuwa ndani ya Kristo ni utukufu ambao tulikuwa tunataka kuona au tulikuwa tunasubiria ni Kristo kuwa ndani yetu. Kwa sababu utukufu wa Mungu ndani yetu ni Kristo kuwa ndani yetu. Ndio maana sio kitu kinachoshikika, ni kitu kilichofanyika ambacho kinazungumza uhalisia wa identity yetu. Sasa kwa nini anazungumzia uhalisia wa identity yetu? Angalia kwenye Galatia 3. Galatia 3 mstari wa 13 hadi 14. Galatia 3 mstari wa 13 na 14. Anasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim. Watu wengi wakisikia baraka wa Ibrahim mara nyingi wanafikiria ni vitu. Actually neno blessing inavyotumika hapa is not material, sio kitu kinachoshikika. Blessing ni hali ya ndani ya kilichofanyika. Kwa njia gani? Kwa Roho Mtakatifu. Nitakuonyesha hapa. Ili kwamba baraka ya Ibrahim yafikilie mataifa katika Yesu Kristo. Kwa baraka ya Ibrahim iliyowafikilia mataifa katika Yesu Kristo nini? Tupate kupokea ahadi ya roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo, kwala tunataja neno rohoni. Hapa ametuonyesha roho. Kwa roho tuliyempokea ndiye alama ya kwamba utukufu wa Mungu uko ndani yetu. Kwa sababu tunajua kwamba kama Yohana alivyosema, Mungu yuko ndani yetu kwa Roho Mtakatifu tuliyepewa. Kwa Roho Mtakatifu alipoingia ndani yetu, maana yake Mungu yuko ndani yetu. Kumbuka siku zote, maskani ya Mungu ni ndani ya mwanadamu. Sio hekalu lilojengwa kwa mikono ya wanadamu. Mungu hakai kwenye sehemu ambayo mnaita madhabahu pale mbele kanisani anapohubiria mchungaji, au altare, au kwenye kusanyiko. Anachosema Mungu nani? Anachosema nani huyo anaitwa? Anaposema kwenye Matendo ya Mitume 7, anachosema Stefano kabla hajapigwa mawe ya kwamba Mungu hakai katika majengo yaliyojengwa kwa mikono ya binadamu, he meant kuna kitu kingine kilichojengwa kutokana na kufa na kufuka kwa Yesu Kristo, ambayo ni Mungu kukaa ndani yetu. Ndio maana Paulo anaambia Wakorinto, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu ambalo hekalu la Roho Mtakatifu ambalo Mungu anakaa ndani yetu. Kwa Mungu anakaa ndani yetu kama mahekalu. Sisi ndo mahekalu. Nimeeleza mara nyingi, Yesu alipokuwa anasema libomoeni hekalu nitajenga ndani ya siku tatu, alikuwa anamaanisha mwili wake ambayo ni kanisa. Sehemu nyingi sana tumekuwa tukijifunza ya kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Mwili aliokuwa anajenga Kristo ni kanisa. Kanisa ni sehemu ambayo Mungu anakaa. Kwa ukiuliza Mungu anakaa wapi, actually anakaa ndani yangu. Mimi ndio jengo la Mungu, lililojengwa kwa gharama kubwa sana ya kufa na kufuka kwa Yesu Kristo. Mungu akaona isiwe shida, ngoja nikae ndani ya Shemeji Melayeki. Kwa Mungu anakaa ndani ya muamini. Kwa ninapozungumza habari za utukufu wa Mungu kuwa katika mwili, ni kukaa ndani yangu. Kwa mimi ndio makao ya Mungu. Kwa huo ndio utukufu ambao ulikuwa unazungumzwa. Kristo alipotukuzwa, ametukuzwa ndani ya kanisa. Ndio maana sehemu nyingine anasema hivi, atukuzwe katika kanisa. Kwa anatukuzwa ndani yetu. Kwa ule uhalisia wa kile kilichoko ndani yetu ndio utukufu wenyewe wa Mungu, ndio utajiri wenyewe wa Mungu. Roho Mtakatifu ndio utajiri wa Mungu ndani ya muamini. Kwa anaposema katika utukufu ndani yake Kristo, he's talking about baraka za rohoni ambaye roho anakaa ndani yetu. Kwa hicho kitu cha kiroho ni Mungu kukaa ndani yetu. Uhalisia wa haya maisha una matokeo kwenye provision ya waamini, kwenye waamini kupata vitu. Kitendo cha Mungu kukaa ndani ya waamini, wakiufahamu huu uhalisia, wata advance hata kwenye material things. Wenye mahitaji watapata majibu. Narudia tena, wenye mahitaji watapata majibu. Nitakuonyesha baadhi ya vitu vya muhimu sana. Kwa sasa Mungu anatujazaje kama tunao utajiri wa Kristo ndani yetu au roho ndani yetu ambao ndio utajiri wa Mungu? Sikiliza, kama Mungu ana kitu chochote ambacho anataka kutupa ni roho wake. Huo ni utajiri wa Mungu. It's not something physical. La sivyo maskini wote duniani wasingekuwa wameokoka. Kwa utajiri wa Mungu ndani ya muamini sio material, sio gari, sio nyumba. Haya mambo yote ni mazuri kwa nayo, but that's not the blessing. The blessing baraka za rohoni, spiritual blessing has something to do with the spirit. Ndio maana inatumika pale rohoni imetumia neno pneumatikos ambayo inatokana na neno pneuma ambayo ni roho. Kwa ni kitu cha kiroho kilichofanyika ndani ya muamini. Kwa baraka za rohoni ni mambo yaliyofanyika ndani ya muamini. Ni uhalisia wa Mungu kuwa ndani ya muamini, na Mungu yuko ndani yangu. Mungu yuko ndani yako, muamini. Very important. Sasa anasema mambo kadhaa ambayo nataka tusome hapa. Sasa Mungu anawajazaje waamini? Hii ni muhimu sana. Wafilipi 4 mstari wa 15. Wafilipi 4 mstari wa 15 hadi 18. Kabla tutasoma mstari wa 19 ambao Paulo ameunukuu, Mungu atawajazeni. Je, yeye Paulo alikuwa anajazajwe akiwa na mahitaji? Twende taratibu. Kuna jambo hapa nataka lijengeke ndani yako. Itakusaidia sana. Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 15. Nasema maneno haya, nasema nanyi pia ninyi wenyewe. Ngoja nianze kusoma mstari wa 14. Ina something interesting. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata kutoka Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu. Wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali natamani mazao yanavyozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani yake Kristo. Kwanza, yeye amejazwaje? Amejazwa kwa changizo au utoaji wa waamini wengine. Kwa alipokuwa kwenye changamoto, hana kitu, kanisa la Wafilipi likaamua kumsupport kwa kumpelekea mahitaji yake. Akasema navyo vitu vingi na kuzidi, kwa sababu somebody supplied to me. Kwa njia ya kwanza ambayo waamini wenye changamoto wanasaidiwa wapate vitu, hapa itakushangaza zaidi, haikufanyika maombi kwa Paulo. Mungu, naomba ufungue milango ya Paulo apate utajiri. Walichokifanya, wakaona Paulo hana namna sasa hivi. Kumbuka Paulo amekuwa akilala magerezani muda mwingi. Hata akuwa na muda wa kufanya kazi zake zingine alizokuwa anazifanya kama kushona matenti. Kwa hiyo, au wakati mwingine alikuwa busy kuhubiri usiku na mchana, hakuwa na muda wa kufanya shughuli zingine. Lakini huyu mtu hawezi akaachwa akafa na njaa. Kwa hiyo wakatuma mahitaji yake kwa mahitaji yake. Watu wakatuma vitu kwa kutumia ndugu anaitwa Epafrodito. Wakampelekea vitu ambavyo Paulo akasema ninavyo vitu vingi na kuzidi. Yeye amekuwa supplied kwa utoaji wa waamini au generosity, ukarimu wa waamini wengine. Umeona jambo la kwanza. Yeye mwenyewe huko juu amezungumza jinsi ambapo anavyo vitu vingi na kuzidi. Ngoja nikuambie. Sio niache nikwambie huko mbele. Sasa amesema, sasa ngoja nikwambie, kwa utoaji wa wengine ni njia ya kwanza ya waamini kuwa provided wanapokuwa hawana. Nitakuonyesha mistari mingi na nitakuelezea utaelewa kabisa. Angalia Wakorinto wa pili mlango wa 8. Uwe na subira, utaelewa vizuri. Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa kwanza. Nitasoma mpaka mstari wa 7 hivi. Asema hivi, tena ndugu zetu tuwaarifu habari za neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Wala nini watu wa Makedonia? Anasema, maana walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Angalia utajiri wa ukarimu. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu, hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuanzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi sote, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Kwa anasema kanisa la Makedonia walionyesha example ya kuwasaidia waamini waliokuwa na changamoto ya kiuchumi. Is that wonderful? Walikuwa na changamoto ya kiuchumi, hawa watu walikuwa wanatoa mpaka watu walikuwa wanasema these guys are too much in giving. Unajua changamoto nitasema tena baadaye. Sasa ngoja nikuonyeshe tena kwenye Wakorinto 9. Wakorinto wa pili 9 wanasemaje mbele yake? Kwa habari ya kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuandikia. Wakorinto wa pili 9 mstari wa kwanza hadi 14. Kwa habari ya kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuandikia. Maana yake hao watu wamefuzu kwenye utoaji. They are not getting forced. Uwezi kuatishia, toa fungu la 10, la sivyo utapigwa na laana, biashara yake itakufa. Anasema that's hiyo ni utoto kwa hao watu. Unajua watu wakifundishwa kweli ya Kristo, you can't force them to give. Muamini aliyekuwa kwa habari ya injili ya Kristo, huwezi kumlazimisha kutoa. Anasema kwa habari ya kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuandikia, maana najua utayari wenu. Ninaojisifia kwa ajili yenu kwa wa Makedonia, kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima na bidii yenu imewatia moyo watu wengi, wao. Lakini naliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema. Kusudi wakija wa Makedonia pamoja nami na kuwakuta hamjawa tayari, tusije tukatayarika sisi tuseme ninyi katika hali hiyo tukitumaini. Bali naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mliozidi tangu zamani, ili uwe tayari. Na hivi iwe kama kipawa wala si kama kitolewacho kwa unyimivu. Lakini nasema hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Angalia lengo la kupata kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali uzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri injili ya Kristo. Angalia hapo, kuikiri injili ya Kristo. Kwa utawaji ni kuikiri injili ya Kristo, kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu ilivyozidi sana ndani yenu. Neema iliyozungumziwa hapa ni neema ya utoaji iliyozidi sana kwao. Kwa hiyo waliwahudumia watakatifu ambao walikuwa katika changamoto ya hali ya juu. Ndio maana ni vizuri sana kuwaombea watu, kwa sababu Mkristo ambaye hajamachua anaweza akawa na mamilioni kwenye akaunti yake, akawa na fursa za biashara zaidi ya 20, lakini akazidominate wengine wasipati. Akawa mchoyo, akawa mnyimivu. Lakini asipokuwa mnyimivu, maana yake atawasaidia wengine wanaopita kwenye changamoto za kiuchumi. Sasa ndio maana kwenye Timotheo wa kwanza, Paulo anamwambia Timotheo kwa habari ya watu walionao. Angalia Timotheo wa kwanza, mlango wa 6, mstari wa 17 hadi 18. Tasoma mistari tu miwili. Anasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa, maana yake wenye vitu vyao, waagize wasijivune. Wafanye nini? Wala wasitumainie utajiri usio yakini, maana yake mali zao, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Mstari wa 18 anasemaje? Watende mema, maana yake wakiwa na vitu vyao wavitumie kwa furaha, is very good. Lakini watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Kwa hiyo wasio tu matajiri kwa vitu, lakini kwa kutenda mema, maana yake kuachilia vitu walivyo navyo. Wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Umeona anachokisema hapo? Jambo la muhimu sana. Naona umesha noti. So if I have na vitu ambavyo wengine hawana, demonstration yangu ya kwanza ya upendo ni kutoa kwa wale wasio nao. Hallelujah. Ni muhimu sana. Sasa angalia anaposema. Kwa hiyo sasa hii haina maana ya kwamba waamini wengine wawe wavivu ili waamini wenye navyo wawape. Hapana. Wakati mwingine mtu anaweza akawa kwenye changamoto ya kutokuwa navyo kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano, mtu yuko kwenye lockdown, kazi yake ni ile ya hand to mouth, actually ambao unatakiwa pia uvuke. Ya kwamba unapata, alafu unakula, alafu maisha yameenda. Ghafla serikali imetangaza lockdown. Maana yake nini? Unakuwa ndani, huwezi kutoka nje tena. Na kazi yako ni kibarua. Unafanya kazi mchana, ni yule wale wa Mondays. Unafanya kazi mchana, alafu jioni unapenda na kitoweo nyumbani na watoto wameenda kula. Ghafla lockdown ipo. Au umelima mashamba, mmeweka mazao yenu, alafu locust wamepita. Wakala yote. Ina maana kuna wakati mtapita kwenye njaa, lakini sio kwamba waamini wote watapita kwenye njaa. Kuna wengine watakuwa navyo. Na nitakuonyesha kwenye maandiko ya kwamba hata wakati kanisa sehemu wanakuwa na shida ya chakula, walichokuwa wanafanya hawaingii kwenye maombi ya maana ishuke mbinguni. Wana demonstrate upendo. Actually, Mkristo mwenzako akipungukiwa, hiyo ni sehemu nzuri sana ya kudemonstrate upendo, sio kudemonstrate maombi. Unajua changamoto tulionayo leo ambayo naiona sana kwenye kanisa. Kwa mfano, mchungaji akiwa anataka gari au mtoto wake aende shule, waumini wote tunachanga. Lakini mtoto wa muamini akirudishwa shuleni kwa sababu ya ada, tunaenda mbele tunamuombea. Kwa nini tusimuombee mchungaji na yeye apate gari kimiujiza, kama na sisi tunayemuombea huyu mama ambaye watoto wake wamerudishwa shule apate ada kimiujiza? Hiyo ni double standard. Ni vizuri tukajua kwamba kanisa linatakiwa lidemonstrate upendo kwa muhitaji, sio kwa kumuombea tu, lakini kwa kusupply. Wonderful enough, sijaona sehemu yoyote kwenye makanisa ambao Paulo anawaambia watu waombeeni wenye shida na mahitaji ya vyakula. Nitakuonyesha mistari ya kutosha. Sasa ngoja niende huku mbele, nitaona jambo la kwanza. Angalia, kwa mtu anaweza akaingia kwenye changamoto akashindwa kujimudu yeye na kuimudu familia yake. What do you do kama wewe unayo mpaka excess? Unakula mpaka unabakiza. What do you do? Wasaidie na hao waamini wengine ambao wako kwenye changamoto. They are not eating well like you. Hawana nguo kama ulivyo navyo wewe. Hawezi kubadilisha nguo wakati wote. Lakini wamekuzunguka, wana shida, unasali nao. Lakini wao wanaonekana wamechoka kabisa. We kila wiki, kila mwezi, kila siku una suti ya tofauti, lakini next to the bench mtu amevaa matambara. And you are a believer. Upendo wa Mungu unakaa vipi ndani yako? Kwa tayari kuna kuwa na double standard. Yesu Timotheo akaambiwa, jamani, waambie wale matajiri ambao wako kwenye kusanyiko lenu wasitumaini utajiri wao, lakini wajawe na matendo mema. Maana yake wawaguse wengine kwa utajiri huo. Wape na business ideas. Kwa sababu huwezi kusupply kwa watu kila siku, wao wanakula tu. No, wafundishe na namna ya kufanya biashara pia, waelekeze how to go in business. Sio ajabu unakaa kwenye kanisa ambalo kuna vijana tu ambao wanahitaji 200,000 waanze kazi. Naona milioni 200 kwenye akaunti zako za kutosha. Lakini kuwachukua watu wawili kuwapa 200 na kuambia, "Hey, let me mentor you in business." Ngoja nikusaidie kukumentor kwenye business utoke kiuchumi. Unasema uli wewe uonekane wa tofauti, acha wewe peke yake ndio uonekane unayo. Haikupi shida kuwaona wenzako wanaumia. Au unataka tu wape tu chakula, wakije kuombe, kunyoshia mikono kila siku. Go beyond that. Sasa hii inawezekana tu pale ambapo kanisa linafunuliwa upendo. Wajua kwamba Mungu yuko ndani yao na Mungu anawapenda watu, na wao wanatakiwa kupenda watu kwa sababu Mungu anakaa ndani yao na pendo la Mungu limemiminwa ndani yao, sawa sawa na Warumi 5:5. Sasa that's very important. Sasa angalia sehemu kadhaa. Ngoja nikuonyeshe sehemu kadhaa ya kwamba haimaanishi tuwe wazembe ili watu watusaidie. No. Inatakiwa tujitume kwa nguvu zetu zote, tena kwa mazingira yote tulionayo. Mimi naambiaga watu, unaweza pia ukafa kizembe. Kwa mfano, nilipokuwa chuoni, nilikuwa naona watu wengi wanalia sana kwa sababu ya kukosa hata vitu vidogo vidogo vya kula, kama nani imechelewa, bumu limechelewa, wanapata shida. Lakini nilikuwa nikikaa usiku nikifikiria tu kwa kutumia halmashauri ya kichwa ambayo Mungu amenipa. Napata mawazo mengi sana. Asubuhi na present. And I get what to eat and what to wear. Nilikuwa naambia watu, mimi na speed sana kwenye kutype chuoni. Watu wengi walikuwa napeleka kwenye stationery. Naambia no, msipeleke stationery. Naombeni mimi ni type. Kwanza mimi zaidi ya wale madada wa stationery. Mimi nikitype hapa, yaani nitaondoa na errors zote. Mwalimu akipitia ndarekebisha na lugha. Kwa hiyo bora wanipe mimi ni type usiku wakati wamelala. Nikiamka asubuhi kila page 1000, nikiandika page 10 na 10,000. Nimefikiria tu kwa mazingira nilionayo kawaida. Nikaangalia tu maneno, nikaanza kuprint t-shirt, nikauza kwenye dormitory, huku nafanya niko darasani nikitoka, I can't die of hunger. Na wakati huo nyumbani wakipiga simu uko chuoni wanakuuliza vipi vipi? Uweza kutusupport kidogo. Wengine wakipiga simu nyumbani wanatumiwa hela. Mimi nilikuwa napigiwa simu chuoni ili nitume hela. Quite different. Maisha ya watu wafanani. Sasa lazima tuangalie, tufanye kazi kwa bidii. Lakini sometimes watu wanaingia kwenye changamoto, they don't have. Lockdown imewafungia nje. They can't eat. Hawana chakula. Au mashamba yao yameingiwa na nzige. Nitakuonyesha sehemu ambapo Agabo alitabiri njaa. Alipotabiri njaa, kanisa likaanza kujipanga kwa ajili ya kupeleka msaada Yerusalemu ili kuwasaidia waamini ambao walikuwa wenye shida ya chakula. Hawakusema tuingie maombi ya mnyororo ili Mungu ashushe mana. Wali exercise love. Mahitaji ya waamini wenzako ni nafasi nzuri ya ku-exercise upendo wa Mungu ulionao. Naona hiyo hamuandiki. Ameandika. Demonstration ya kwanza ya upendo ni kutoa kwa sio navyo. That's very powerful, Salome. Kwa hiyo ni muhimu sana. Angalia Matendo ya Mitume. Naomba tusome hiyo alafu twende mbele. Matendo ya Mitume 30. Paulo kuna mambo kadhaa anasema. Matendo ya Mitume 20:33. Anasema mambo hayo. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi. Kwa Paulo anapoomba msaada akiwa sehemu fulani, haina maana alikuwa mvivu, kwa sababu alikuwa anajitahidi sana kujituma. Anasema sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Kwa nini? Ninyi wenyewe mnajua kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na wale waliokuwa pamoja nami. Kwa mambo yote nimeonyesha kuwa kwa kushika kazi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Kwa lengo la Paulo kufanya kazi ili kuwasaidia wanyonge. Lakini mara zote alikuwa anakamatwa na yeye kwa ndani. Lakini mara zote alipokuwa nje anahubiri alikuwa na yeye anafanya kazi zingine. Kwa alikuwa hapati shida kufanya kazi. Katika mambo yote nimeonyesha kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuwakumbuka maneno ya Bwana jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa walikuwa anauona uheri wa kutoa. Kwa alifocus zaidi kwenye giving. Anasema alipokwisha kunena haya akapiga magoti akaomba. Alikuwa anaongea na watu alipokuwa Mileto anawaaga viongozi wa kanisa. Anawaambia viongozi wa kanisa, you guys learn to give. Lakini leo viongozi wa kanisa, they don't know how to give, they know how to receive. Narudia tena. Viongozi wengi wa kanisa, they know how to receive, not to give. Lakini hii anawaambia viongozi. Mstari wa ngapi? Ngoja nikuonyeshe juu, mstari wa 17. Hichi likiwa ni kikao cha viongozi wa kanisa. Anawaambia viongozi wa kanisa, learn to give, not just to receive. Kwa mentality ya waamini wote, mpaka wahubiri, givers, very important. Wajifunze na wao kutoa. Anasema hivi, toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Kwa hicho kikao ilikuwa ni leadership summit. Kwenye leadership summit, he taught them to give. Not to tell members to give to you, but you go and practice giving. Kwa Paulo anawaambia viongozi wa kanisa, jifunzeni kutoa, sio kupokea tu. Ni heri. This was a leadership summit. Anasema walipofika kwake, anasema toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Maana yake wazee wa kanisa wa Mileto wa Efeso ni nani? Wakina Timotheo na maaskofu waliokuwa hapo huko. Na walipofika kwake akawaambia, ninyi wote mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia jinsi ilivyokuwa kwenu. Kwa anatoa habari za huduma aliyokuwa anafanya. Sasa angalia kwenye mlango wa 18. Mstari wa kwanza hadi wa 3. Baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akafika Korinto. Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila mzaliwa Ponto, naye alikuwa amekuja kutoka nchi za Italia siku za karibu pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Claudio amewaamuru Wayahudi wote kutoka Rumi naye akafikiria kwao, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Kwa Paulo alikuwa anafanya kazi nao pia, na kazi ya kushona mahema Paulo pia alikuwa anafanya. Kwa hakuona shida kufanya nao kazi ili asiwalemee. Bwana asifiwe. Mbali na kwamba Paulo sehemu zingine alishindwa kufanya kazi kwa sababu ya injili, lakini mara nyingi alipopata nafasi alifanya kazi ili aweze kuwahudumia watu wengine. That's very important. Sasa angalia mambo ya ajabu. Kulikuwa na mahitaji kwenye Warumi 2. Warumi 2. Matendo ya Mitume 2, sorry. Matendo ya Mitume 2:43. 2:43. Anasema 2:43 mpaka 40 na 5. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu na ishara nyingi zikafanywa na mitume. Naona uone jambo la ajabu hapa. Wajabu, mitume walikuwa wanafanya miujiza ya kukata na shoka. Mpaka kivuli cha Petro kilikuwa kinafufua. Na jambo la ajabu sana. Mpaka mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa aina yoyote, watu marehemu walikuwa wanapangwa, kivuli cha Petro kikipita wananyanyuka. Lakini ilipofika mahitaji hawakuomba. Hatari sana. Ilipofika swala la mahitaji ni opportunity ya kudemonstrate love. Kwa nini asema hivi? Kila mtu akaingiwa na hofu na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Mstari wa 44. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, na kwa sababu na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu walivyokuwa navyo na kuwagaia watu wote kila mtu alivyokuwa na haja. Kwa wengine waliuza vitu ili kuwagaia waliokuwa na wahitaji. Kwa mahitaji ya watu wengine yalikuwa fulfilled, sio kwa maombi. Kwa hiyo hali ya Mkristo akimtazama mwingine, muamini mwingine anapopata changamoto, cha kwanza anachowaza, how can I supply? Hivyo ndivyo na Mungu anavyo supply mahitaji ya watu wengine. Mungu hasupply mahitaji ya watu wengine kwa kushusha kutoka mbinguni. Yes, tunajua kwenye injili Yesu ameongeza mikate, amegeuza maji kuwa divai, lakini sio practice baada ya Yesu kufuka. Baada ya Yesu kufuka, watu wenye Roho Mtakatifu, wenye Mungu ndani yao, they are compassionate na watu wengine. Tena sehemu nyingine Yohana anasema hivi, mtu akija kwako ana njaa, alafu unamuombea, unasema nenda kaombe kwa yote moto, anakuambia upendo wako uko wapi hapo? Kwa hiyo nitakuonyesha mistari tu ya kutosha kabla tujamaliza session ya leo. Kwa pamoja na uwezo wao kutenda miujiza mikubwa sana, hawa ndugu hawakuombea waamini wenye wahitaji kimiujiza, waliwapelekea misaada yao. Angalia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, mlango wa 3. Mstari wa 16 hadi 18. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 hadi 18. Angalia anachosema. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Wanatoaje uhai wao? Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, ndugu hapa ni muamini mwenzake, ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo. Kwa anasema ukimuona muumini mwenzako ni muhitaji, support. Thus, hiyo ndo namna ya kuwajaza wenye uhitaji. Bwana asifiwe. Sasa ndo maana mimi mtu akinifuata akiwa na mahitaji simuombei. Watu wengi sana wakinifuata waniambia, mtumishi, nimekwama ada. Hahitaji maombi wa mtu. Siku moja nikiwa Dodoma, mama mmoja alijitokeza tukiwa kwenye kambi. Akasema binti yangu, kuna binti mmoja ambaye mfadhili wake anamtamani na amemtaka kingono. Yule binti akakataa. Yule ndugu akasema sitamsupport tena. Leo nimemuulizia huyo binti, nikaambiwa ameshamaliza chuo cha unesi. Baada ya kuambiwa nikauliza ada inahitajika shilingi ngapi? Wakasema inahitajika 900,000. Kilichotokea watu wengine wakasema jamani tumuombe. Nikasema hapa hatuhitaji tuombe. Hapa tunahitaji changizo. Kwa sababu hatujui kama atakuja mtu mwingine tena atakayemtaka kingono ili aweze kumsaidia. Kwa tulipokusanyika pale tukaanza kuomba. Unajua ilikuwa ni kitu ambacho kitubadilisha kabisa mtazamo wetu juu ya namna ya kutembea na waamini wengine, ya kuishi na waamini wengine. Tukakusanya mpaka shilingi 600,000. Wale watu ambao walikuwa ni ndugu zake wakaenda wakusanya hizo zilizobaki. Yule mtoto akamaliza shule. Na sasa hivi anafanya kazi. anaweza kujihudumia. Kwa tumemtengenezea daraja kwa sababu hatukuashumi ya kwamba inahitaji maombi. Ndio maana is so touching mtu akianza kunieleza mahitaji yake ya kimwili. Unajua ni afadhali mtu akwambie nina ugonjwa umwekee mikono apone, ila mtu akwambie ninalala njaa unamwekea mikono. Demonstrate love. Ndivyo ambavyo maandiko yanaeleza sehemu nyingi sana. Sehemu nyingi sana. Hata sasa hivi tuna wanafunzi wawili ambao walitufuata, mtumishi, niombee nimekwama ada. Lakini siku hiyo nilikuwa naomba kwa ajili yao, Roho Mtakatifu akaniambia no, hawahitaji maombi, demonstrate love. Nikachukua majina ya wale watu nikaandika shida yao kwenye status, nikaweka Facebook, ndio maana wengi hamjaona, sikuweka Instagram wala popote. Nikaweka tu kwenye status. Ada ya mtu wa kwanza ikapatikana, ada ya mtu wa pili ikapatikana. It was tremendous. The feeling was so different. Wale watu wanaenda shule kwa sababu ya upendo wa waamini wengine. It's gospel in practice. By the way, mmoja juzi alinitafuta akaniambia ada ya term hii inahitajika ambayo ni 600,000 ili aweze kumaliza chuo. Kwa actually hivyo ndio maana unaweza kudemonstrate upendo. Upendo ulioko ndani yetu haukai kwenye maneno, unakaa kwenye vitendo. And we give. Kuanzia leaders to believers ambao wako kwenye makusanyiko yetu. Kwa nini mtoto wa mchungaji akikosa ada hatumuombei? Tunachanga. Mtoto wa muamini akikosa ada tunamuombea. Na wengine wameombewa na wako nyumbani, kwa sababu hiyo sio demonstration ya upendo wa Mungu. Demonstration ya upendo wa Mungu kwenye muhitaji ni to give. Kwenye makusanyiko yetu tungekuwa tunajali watu namna hiyo. Sasa imagine kuna watu hawaendi shule lakini mchungaji anaongeza gari lingine. Ada ya 200,000, 300,000 mpaka milioni 1. Watu mko 100. Mngekusanya 20,020 inaisha kabisa. Lakini tunakusanya milioni 20, milioni 30 kwa ajili ya gari la mchungaji, lakini ada ya muamini. Na ni kwa sababu tu Paulo kwenye Matendo ya Mitume 20 ametoa maelekezo. Kwenye Galatia pia anasema nilipookoka mitume waliniambia jambo moja tu, nisiwasahau wahitaji. Ni Galatia ngapi hiyo? Yaani Paulo mbali na kuhubiri injili, maelekezo aliyopewa ni kuwajali maskini. Hicho ndio kitu ambacho watumishi wote wanatakiwa kujua. Watumishi wote wanatakiwa kujua kwamba they are responsible na maisha ya wale watu wanaowazunguka. Ikifika sehemu ya kukua kiroho, wawaombee. Ikifika sehemu wanalala njaa, wawatafutie chakula. Wawaelekeze namna ya kupata chakula. Waambie waamini wengine, jamani kuna mmoja wetu analala njaa. Hiyo ndio kazi ya makusanyiko ya waamini. Sio mmoja analala njaa na sisi tunaenjoy tu maisha. Sijui hata kama mnanielewa leo maana do. Naomba nisome sehemu hii ni alafu nitamaliza maana naona muda umeenda. Warumi 15 mstari wa 25 hadi 26. Warumi 15 mstari wa 25 hadi 26. Asema ila sasa nakwenda Yerusalemu nikiwahudumu watakatifu, maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio maskini. Angalia Petro Paulo anachosema. Imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu walioko Yerusalemu. Kwa amepita kwenye kufanya utume wake, anakusanya michango kupeleka kwa ajili ya watu walioko maskini walioko Yerusalemu. Na umaskini yao shida hiyo ilitabiriwa. Ngoja nikuonyeshe kwenye Matendo ya Mitume. Jinsi ilivyoandikwa. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 28. Ndaanza 27. Matendo ya Mitume 11:27. Siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na tulipokusanyika akasimama mmoja wao, jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ya kwamba njaa kubwa itakuja katika dunia nzima, na nayo ikatukia katika siku za Claudio. Na wale wanafunzi kila mtu kadri alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Sauli ni Paulo. Kwa hiyo chakula kikapelekwa wapi? Yerusalemu, baada ya njaa kutokea. Kwa wale ambao walikuwa na chakula wakapeleka Yerusalemu kusupport the church. Hawakupeleka maombi au miujiza ya divine provision. Vyakula vishuke kwenye kanisa, waone ngombe wakitokea, waone majani ya rise. Njaa ilipotokea wakasema no. Ndivyo ambavyo imeandikwa kwenye nyaraka zote. Namna ya kuwasaidia wahitaji ni kuprovide by giving. Wakristo wajifunze kutoa kwa kupenda, kusaidia, kwa sababu ndani yao wanao utajiri wa Kristo ambao ni roho aliyoko ndani yao na upendo. Hivyo ndivyo naweza kuwasaidia watu wengine. Iko wazi kabisa. Iko wazi kabisa. Iko wazi kabisa. Kwa hiyo ukisoma kwenye Injili, vitabu vya Injili, utakuta Yesu ameprovide vitu vingi miraculously, lakini zote zilikuwa na sababu. Kwa mfano, alipogeuza maji kuwa divai, mbele ikasema hivi, wakaanza kumwamini. Kwa ilikuwa na maana ile divai. Alipomfufua Petro, ikasema ili watu wajue kwamba yeye ndio ufufuo na huo uzima. Kwa kuna mambo mengi ambayo alifanyika kuonyesha Kristo ni nani kwenye hiyo miujiza. Yet, baada tu ya Yesu kufuka, walikuwa na ujumbe moja. Nataka nisome kwenye hicho kitabu cha Wagalatia. Alafu tumalize hapo. Kitabu cha Wagalatia. Haleluya. Paulo aliambiwa nini kwenye kitabu cha Wagalatia? Angalia ujumbe ambao alipewa Paulo. Wagalatia baada ya kwenda kwa wale mitume na Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 10. Baada ya Petro kuanza kuhubiri, akaenda kuricheck na mitume kama anahubiri vizuri. Anasema vizuri hapa. Anasema ili asione kama, anasema bali mstari wa 4, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo, ambao hata saa moja hakutujia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili kae pamoja nanyi. Lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu, Mungu apokee uso wa mwanadamu. Anasema bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili wasiotahiriwa kama vile Petro waliotahiriwa, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha kuwa mtume kwa mataifa. Tena walipokwisha kujua ile neema niliyopewa Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa ya kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini. Imagine mhubiri unamtuma, unamwambia sawa, unahubiri vizuri, wakumbuke maskini. That's what we have to do. Demonstration of love by giving. That is the meaning of church. Not demonstration of love by prayer. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo nimeonyesha kwamba hivyo ndivyo ambao tunaweza tukaurelease utukufu wangu. Tukiacha ubinafsi, tutawasaidia wanaotafuta kazi, tutawasaidia wasio na hela, tutawasaidia wanaotumia pesa vibaya, tutawasaidia. Na wavivu pia tutawasaidia. Tutawaonya wavivu wafanye kazi, na wale watakapata changamoto tuwasaidie. Maana mtu mvivu, Paulo pia anasema, msimsaidie mtu mvivu. Maana anasema asiyependa kufanya kazi, sio asiyefanya kazi, asiyependa, maana yake anaye dodge, asiyependa kufanya kazi, basi kula na asile. Yaani kama upendi kufanya kazi, acha na kula. Lakini kila mtu afanye kazi ili apate kitu cha kumgawia mhitaji. Ndicho tulichosoma kwenye Waefeso 4. Paulo anasema kila mtu afanye kazi ili apate cha kumgawia mhitaji. Huo ndio moyo wa waamini. Work to give. Bwana asifiwe sana. Not to pray for poor people to be rich. Give those who need. Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetufundisha ukweli juu ya moyo wako. Na kama ulivyo ndivyo tulivyo watoto wako. Asante kwa sababu ya kila mtu ambaye alikuwa anasikiliza. Kwa habari ya vitu umetufundisha kwamba tunavyo vitu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Lakini pia tunafanya kazi ni kwa ajili ya watu wengine pia. Tusaidie kila mtu aweze kudhihirisha ile kweli ya upendo wa Kristo ulioko ndani yake kwa kuishi. Tusipende kwa neno bali kwa tendo. Kwa kudhihirisha kwamba utajiri wa utukufu wa Kristo uko ndani yetu. Kama wana wapendwao tuishi kama baba yetu ambaye huwapa wema na wabaya. Huwapa waovu, huonyesha mvua waovu na wema, na kuamulikia jua wema na wasio na waovu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Amen. Tutaonana kesho. Tutaonana kesho. Mungu awabariki sana. Leo nimepeleka muda mrefu zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa mtanisamee kwa kuongezea muda mrefu zaidi. Na see you tomorrow. God standards with Apostle Shemeji Melayeki. Amen.